Please come out from being a promise. Mungu ametuahidi. Ametuahidi na atatenda. Lakini kuna mambo inafanyanga bingu isimame. Hata kama watu wamekaa chini wanasimama. Malaika anatumwa. Tadhiura renekeo shio. Because kuna kitu imefika kwa matabahu na inaanza kunena. You put something on this altar. You see God taking care of your children. How and how ujui pahali wako? Maybe they went to the US and you have no idea what they are doing with themselves. They did not go to school. And you are here. You are giving and you are all over. But you are still a promised Christian. Get out of the lollipop. How comes watu kwa kanisa hawatoshani? Kuna watu wameelewa. This is a kingdom principle. You covenant yourself with this altar. It covers you. Mtoto wako akienda shule, unasikia, oh, huko kuna gayism, kuna lesbianism. Tolea sadaka. Utangaze, hata kama atasomea hiyo shule, wangu hataingia katika hiyo mambo. My God, you're holding them. Na I covenant myself with this altar. Wacha hii matabahu imtetee. Cover your people. Ukinunua gari, sio lazima mchungaji anazungushana na wewe. Hey, nyuma yako ni gari. Eh? Covenant your car with this altar. Ukuje ulete inaitwa KDE 400P. Ukuje ulete hapa. Hakuna gari ingine katika Kenya mzima iko na hiyo jina. Katatikuo. Yeah. So covenant isikuwe accident. Umenunua gari. Hii ni mabode, mabode, madenti, madenti. Nane jero, nane di. And you think it is normal. Huh? And you think it is normal. You are just going on with life. Get out of your comfort zone. Come and covenant your vehicle with this altar. Mungu akutete wakati umeenda shopping. Tuma dia shopping wako angali ni tirigirwa. Na ni tirigire dare ho, arame ya kule athire. Wako ya gari ya kuita na bampa kati ka bara ukora koro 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 koro. Mtu anakuuliza, "Wewe unakuaga careless, unaigwa kumunyita au mwe ni gerwa pake ngitikana nani wewe?" Bwana asifiwe.